and everything are working? Yes. Globally? Yes. Yeah. We are okay. Wonderful. Yeah. Asante sana. Maria Ogiana. Nakota yako? Diana. Diana. Asante sana. Tuwashukuru sana ukaribisho wenu mwema. Tuwasema hivi kwa sababu kuna vijana wengi sana na najua ambao wamefika miaka na hawajaweza kupata ID card yao ndio waweze kukata kura. Si ni kweli? Tunaambia ma chief na ma assistant chief, kama wewe uko na ID cards ambazo ziko kwako ofisi, ni jukumu lako kwenda kutafuta hawa vijana kwao nyumbani uwapatie hizo ID zao. Sio kukaa nazo hapo kwa ofisi. Kazi yako ni kuhakikisha umetafuta hawa vijana na umewapatia ID yao. Kwa sababu tuwasema na wale ambao hawako hawaja apply, watu waende wa apply. Na vijana, mtu akija akuulize dururu hata moja, ati ndio uweze kupata ID card yako, kwa sababu nasikia kuna wengine kazi yao ni kuambia vijana lete pesa ndio nikupatie kitambulisho. Kitambulisho ni haki yako. Ukipata mtu ambaye anakuitisha pesa ati ndio upatiwe kitambulisho, huyo mtu tunataka mpige ripoti, huyo mtu aende nyumbani. Kuna watu wengi sana wanaweza kufanya kazi. Sisi hatutaki watu yetu wawe harassed. Na kuna wengine ambao wanasema hapana, wanaogopa, wanaogopa ati kwa sababu ati wakienda kuchukua ID card watashikwa. Hakuna mtu ambaye atashikwa. Tunaelewana? Na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni sana kwa kutuchukua hii kura pamoja. Tutembee pamoja. Sili namna hiyo?